Hii ni baada ya Wachina kadhaa kuhamia eneo la Mhobola baada ya kambi yao ya Ugunja kufungwa kutokana na visa vya corona katika kaunti ya Siaya. Sasa kitu yenye natuma wameleta jana na watu wa China. China walifunga huko Ugunja kambi kubwa. Sasa wameleta hapa karibu watu karibu dori tatu wameleta jana. Tena leo wameleta dori tatu. Watu wamejaa hapa. Na sisi hao watu hatuwajui kama wako na corona ama wana. Tumeenda paka kwa chief. Chief anatuambia twende penye tunataka. Sasa sisi tutaishi aje? Ni watu wanatoka sehemu mbalimbali. Na tunavyojua sasa sheria. Wengine Kisumu, wengine sijui watu wapi. Wote wamekusanyika hapa. Na tunavyojua sasa sheria ni kwamba mtu akikuja mgeni ambaye anatoka eneo lingine tofauti akijiunga na nyinyi, ni lazima mtenge. Hatujui kama ana corona ama anayo. Lakini lazima mjitenge na yeye kwanza kwa muda wa wiki mbili. Na hawa jamaa wameingia. Wakifika wanauliza gorogoro. Pale pa kushagano wapi? Kwa muktadha huu huo, hofu na wasiwasi imetanda sehemu hiyo ya Mhobola kutokana na usalama wa wananchi. Huyu hapa ni mwakilishi wa wodi hiyo, Felix Omanyi. Kuna kambi ya Sino Hydro ambayo iko katika wodi yangu. Mahali panaitwa Mhobola. Na tumepata ya kwamba kuna wa China zaidi ambao wameletwa kule. Tunaambiwa ya kwamba ile kambi iliyokuwa Ugunja imevunjiliwa mbali na sasa hawa the Chinese wameletwa hapa Mhobola. Na changamoto tulio nayo ni moja. Kwanza hatuelewi kama hawa watu wamepimwa na kudhibitishwa kwamba hawana maradhi ya corona COVID-19. Kulingana na Omanyi, hili jambo linahitaji hatua ya dharura na Wachina hawa kuwekwa katika karantini, la sivyo hasira ya wananchi huenda ikazidi sheria. Hawajiweka katika karantini yote, wanatangamana na wananchi. Hawa watu pia wanatoka katika sehemu ambayo kumekuwa na visa vya corona virus. Sasa changamoto ama maswali tunaojiuliza ni kwamba je, afya ya watu wetu tutailinda namna gani? Kwa sababu hatuoni kama wamezingatia yale ambayo wanafaa wazingatie, serikali imezingatia. Tunaomba serikali kuu ikiwa inashirikiana na serikali ya kaunti ya Busia kuchukua hili jambo kwa dharura na kuhakikisha kwamba wale wa China ambao wameletwa katika Mhobola camp ya Sino Hydro kwanza wamepimwa. They should be isolated, wapelekwa katika quarantine ili wachunguzwe kiafya, ijulikane afya yao iko vipi. Kwa sababu vinavyozungumza hivi kuna hofu kubwa, na serikali isipochukua hatua ya haraka wananchi wanaweza kukuza hawa watu kutoka hapo. Check Joseph Abuje, TV 47, County ya Busia.